Nada. Vipi? Yaani mdogo wangu nakuwa sikuelewi kabisa. Ni wiki ya tatu sasa. Kula kwako shida. Nikikuelekea chakula hapo unakitazama tu. Hebu naona, naomba unaambie. Kinakusibu nini? Naomba usinifiche kabisa. Niambie kinachokusibu leo. Hapana dada. Mimi mbona nipo sawa? Hapana mdogo wangu Madiba. Nakujua vizuri sana wewe. Mimi sina ugeni na wewe. Yaani nakuona sasa hivi umebadilika kabisa. Mpaka unakonda. Naomba unaambie kipi kinachokusibu? Au unamwaza mama? Kama unamwaza mama, mama akasema atarudi. Hapana, simwazi mama. Na hivi mama anarudi lini? Hajasema siku ya kurudi, ila atarudi. Naomba uniambie kinachokusibu kwanza. Sawa. Dada, mimi kweli kuna vitu vinanisumbua katika akili yangu. Na mpaka sasa hivi, yani kila nikiliwaza hili jambo, majibu siyapati. Na yani sijui amemaanisha nini. Jambo gani hilo? Mbona unaweka katika kiza? Dada, hili ni tatizo. Na ndio linalonifanya mimi nikose raha mdogo wako. Inanifanya mimi niwe mtu wa mawazo. Na ni kweli ninawaza kutokana na hofu niliyokuwa nayo dada yangu. Kila nikilifikiria hili jambo, nakuwa na hofu. Tena hofu imekaa. Hey, Madiba, naomba uniambie. Maana ukizunguka mimi nakuwa sikuelewi. Hem, funguka kwanza, funguka niambie. Mzee Kipalala. Mzee Kipalala kafanyaje? Mzee Kipalala ameondoka na nguo yangu. Nguo? Nguo ya chini au ya juu? Yaani dada, afadhali ingekuwa nguo ya chini au ya juu. Mzee Kipalala ameondoka na chupi yangu. Chupi yako? Nguo ya ndani? Na amechukua ni yaani amechukua kimazingira yaani nashindwa kuelewa ni kwa nini amechukua nguo yangu. Hivi, huyu mzee atafuta nini sisi? Nahisi anijui vizuri. Sasa, sikia nikwambie, mimi hapa naenda kwa mjumbe, naenda kumshtaki. Kwa kitu alichokifanya sio kizuri na mimi sijakipenda kabisa. Hapana dada, usifike kwa mjumbe. Sasa una maana gani kusema mimi sifike kwa mjumbe? Mimi nilikuwa naona dadangu kama kutakuwa na uwezekano, aitwe tu mzee Kipalala, bora tuje tuzungumze naye, lakini usifikishe kwa mjumbe. Mimi sikuelewi kabisa. Kwa hiyo wewe alichokufanyia umekipenda, yaani umependezwa nalo hilo jambo, si ndio? Sikia Madiba, mimi hapa naenda kwa mjumbe. Hakuna ukazi. Dada. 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 Usiende kwa mjumbe lakini. Nipaongea. Samahani ndugu zangu. Nimewaita hapa dada Sizonje kaniletea malalamiko kuhusu mdogo wake. Unaweza ukatuambia malalamiko gani yani? Asante sana mjumbe kwa kunipa hiyo nafasi. Ina wiki ya tatu sasa. Mdogo wangu Madiba ni mtu mwenye mawazo sana. Baada ya kumuuliza, ameniambia kwamba Kipalala amechukua nguo yake. Yaani ni nguo ya ndani, ni chupi na maanisha mjumbe. Kwa unahitaji kujua hiyo chupi ya mdogo wangu kachukua na kazi nayo gani? Madiba. Na mjumbe. Ni kweli anaongea dada yako? Ya, ni kweli mjumbe. Mzee muondoka na nguo yangu. Bwana Kipalala. Naam mjumbe. Dada Sizonje, Madiba, wote wamenithibitishia kwamba wewe umebeba chupi ya Madiba. Ni kweli mjumbe. Ninayo nguo yake ndani. Nimeichukua kwa sababu. Sababu gani? Nataka kujua. Thank you.
mimi niseme asante. Tena asante. Na labda nikwambie kitu kimoja. Kiukweli wangu kutoka katika moyo wangu. Toka ni ujue ujana wangu. Toka nifike ukubwa wangu. Sijawahi kupata huba la namna hii. Yaani umenipa huba, umenipa penzi. Nadhani sitaweza kulisahau katika maisha yangu. Usijali, mbona hilo dogo? Ah, sawa ila baby. Mimi mwenzako nimeshazoea. Namaanisha huu mchezo uendelee. Yaani kama itawezekana baadaye basi upate japo kinafasi hata kidogo tu, yani jibane bane vikazi vyako. Lakini upate japo kinafasi tu urudi tuje tuendelee, mzee ushanogewa hivyo. Sawa. Haya. Nikwanza niache niende kwanza nyumbani. Nifike nyumbani kwanza, kitakachojiri nitakujulisha kwenye simu. Basi hamna shida. Wewe kama unaenda nyumbani nenda, lakini chonde chonde. Baadaye urudi. Mwenzao nishabobea. Si unajua bwana, unajua bwana umenipa vitu adimu bwana wewe. Eh? Mwenzao nimekumisi. Na nitakumisi kweli. Yaani usipokuja nitakumisi. Maana oya, sijamaliza ninakwambia kipenzi hapa nilipo. Na kingine nilikuwa nasahau. Baby bwana mimi nina shida mwenzio. Shida gani? Shida yangu bwana mimi. Kama unavyojua mimi naishi katika nyumba ya familia. Ba na ni mama, wadogo zangu. Bwana. Kwa hiyo kuna muda mpaka najisikia haya ile kumwambia mama bwana nina shida na pesa nifanye hiki, nina shida na hiki. Yaani najisikia haya. Lakini mizali nimekupata kipenzi changu. Bwana, na kama tupo pamoja, mimi nilikuwa naomba unisaidie japo kipesa kidogo tu. Bwana, nifanye hata mahitaji yangu madogo madogo. Sio tena nikikaa tena ni mwanze mama. Mimi tena nishakuwa adumu zima kama unavyoona ndevu ndo zinaanza kuota hivyo hizi eh. Kwa hiyo kuomba tena haifai. Kwa hilo ondoa shaka. Ndio. Yote itamaliza. Acha kwanza nifike nyumbani tutaongea katika simu. Basi hamna shida. Wewe kama unaenda nyumbani nenda nyumbani, lakini ndio hivyo kipenzi changu. Yaani usisahau hilo swala la mzigo wa hela. Poa. Fanyia kazi. Basi hamna shida. Nakupenda sana. Basi sawa. Pite huku, pite. Ah, kwa njia bana hapa kwa haraka haraka mimi ninavyoona. Bora pite huku. Bana huko ambea wengi. Poa. Wewe pita huku. Haya baadaye basi. Basi sawa. Mke wangu. Sasa hivi? Salama kabisa. Kwema? Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Umerudi zamani? Muda sana niko hapa. Na nimekuangalia ndani haupo. Ulienda wapi? Pole sana. Nilienda sokoni ila nilivyokuwa nimeenda kununua mazaga yangu hapa nikakutana na rafiki yangu nikaa napiga naye story. Kwa ndo alionichelewesha. Ila naomba unisamehe. Sawa. Lakini nilikununulia simu kwa sababu ya mawasiliano. Kwa nini umeshindwa kunipigia? Ili unipe taarifa. Ah, simu yangu haina chaji. Sawa. Ila naomba unisamehe. Ah, usijali mke wangu. Nimeshakusamehe. Kweli? Ni kweli kabisa. Basi kama utojali mume wangu, ngoja nikakuandalie chakula. Tashukuru. Manake hapa nilipo nilikuwa na njaa sana. Basi twende ndani mume wangu. Sawa. Ondoke.
Na ndo mapenzi. Ndo mapenzi. Basha. Vipi mzee? Bae bwana mwanangu fresh kabisa. Mhm. Na fresh kabisa mwanangu, pia karibu. Sasa hivi ndugu yangu anaonekana unajua mtaani. Ah, amna. Mbona nilipo ndugu yangu? Ah, amna sijakula kitambo, nikali sasa ni mtaa yetu mzee. Ah. Ndio hivyo nipo, lakini si unajua mimi sasa hivi nimepunguza tu zile safari safari kidogo, nimeamua tu kutulia nyumbani, si unajua. Ndio. Nipo. Lakini kwa kuwepo nipo, ila sijatokea tu hapo kijiweni. Ah, sana nangu kitambo sasa kuona. Amna. Vipi lakini? Dai bwana mwanangu fresh. Eh bwana mwanangu kalama. Mimi mwanangu nina jambo. Lakini ndugu yangu isije tena ikafikia stage tena cha ndani na kupa wewe, wewe ukaenda kutoka mwingine. Sahihi kabisa kwa hakika. Eh bwana usione tu hivi ndugu yako ile sasa hivi sionekane onekane huko mitaani mitaani kujichanganya na vijana vijana sasa hivi. Yeah. Sasa hivi unaona tu ndio ukija kama hivi kidogo nimetupia kidogo. Umewaka, maisha safi na waka nini hivi kachakacha nini. Eh bwana mwanangu. Mwanangu kuna mnazi unadondosha. Mnazi? Eh. Kivipi tena mzee? Na tena. Mbao mbao mzee, mnazi ya tena. Mwanangu kuna mnazi unadondosha. Mm-hmm. Eh bwana mwanangu nimelipata toto. Toto? Na sio toto. Maana nikisema toto nitakuwa nasema ni toto, maana yake ni toto dogo dogo changa ambalo ni nene, bonge. Sio nielewa eh? Yaani toto namaanisha mwanangu. Nimepata lishangazi. Au unaweza kusema liji mama. Eh bwana liko vizuri. Eh bwana umenipatia liji mama wewe. Ah, wewe tena unajua unaeleza vizuri mimi. Eh wala sikuelewi. Yaani mwanangu nakwambia. Mimi ndo tunaambia nini mimi? Eh? Mimi toka zamani, toka enzi za mababu zangu huko, mambo ya ndo yangu mimi nimelisi bwana toka enzi huko na mababu huko. Eh. Lile tena mwanangu, yaani lilishangaza liko linajizonga zonga tu mjiani njiani. Unaona? Mimi nikalidabua. Nikalituliza. Kulituliza likatulizika. Nikaliweka kambani. Kaja huyu hapa huyu. Ninapokuambia mwanangu sasa hivi yani nilifanya ile 200,000 imeingia. Hata bwana. Yaani nikisema ile 50,000 imefika. Hivyo ninavyokuambia hapa nilipo mwanangu kalama. Siku yoyote. Siku yoyote. Yoyote. Unaweza ukanikutana rudi zangu kwenye msingi wangu wa kuuza nanio pale. Wakunza pamba. Mda wote pale tena sasa hivi sichukui pamba sio. Yasema ninachukua jinzi zile kali kabisa kutoka Dubai. Sasa vipi sasa ushauri kuna na kupima kidogo labda kujua hali ya afya au labda kwa mtu unajua sasa hivi mshangazi jao mimi sasa hivi. Mambo ya afya mwanangu kwanza mambo ni ya kizamani. Mimi nadhani kwamba kwa yule ninavyomuona kwanza mdada smart. Muona alishangazi la maana limejazia kwa rangi nilivyokuwa nayo. Mimi nadhani mule hamna magonjwa. Muona. Na sasa hivi magonjwa hakuna ile kusema sasa hivi mkute mtu kakonda ukimwi au sasa hivi mkute mtu kajipinda sio gono sio ingine. Hakuna. Muona. Lakini kwenye mume wa mtu. Kwenye mke wa mtu mwanangu kweli. Lile mwanangu kweli jana nkera mtu. Sasa unafanyaje hapo mke wa mtu kwa hiyo? Ndio hivyo mwanangu, lakini yule bwana mke wa mtu kweli. Tena mume nasikia mzee mzee katikati hapo. Sijajua ni nyumba gani ila nasikia mtawakati hapo. Ana mume mzee mzee. Muona. Yaani mtu mzima hivi. Sasa mimi nahisi kama yule kweli mume mtu mzima mzee. Basi itakuwa kweli yule mume amlizishi. Ndio maana na mwa kuja kwenye damu changa ndio zinaanza kuona. Unajua na sele. Najua bwana. Eh, mimi unajua damu changa bwana ndo kama sema na hatunage kulembesha. Sasa ndugu yangu bwana wazee wachawi nitakumaji sasa kwenye mambo ya uchawi na wale wazee unajua. Mwanangu kalama unafikiri kwenye uchawi mimi ataniambia nini? Mimi hapa huyu hamna mtu mtoto kunisumbua kwenye uchawi. Mwenyewe unajua mimi kama uchawi kwa na babu yangu kipindi hiko mzee Mbangasi. Kweli. Mimi ndo mjukuu wa mzee Mbangasi. Mwenyewe unajua tam mzima mzee Mbangasi alikuwa akisema saa 12 watu walale. Unalala. Saa 11 watu waamke. Wanaamka. Sasa kumbe na pia mimi nitasumbuliwa na nini? Ni bwana. Basi fresh mwanangu, kama hivyo fresh na shida. Sasa mwanangu, mimi nimekwambia kama mwanangu. Mwana wewe mwanangu sana rafiki yangu, una imani kwamba ninachokwambia wewe uwezi tena na wewe tena kwenda kumwambia mtu mwingine. Ndugu yangu wewe umeisha. Haina shida usiwaze. Mimi mwenye mjiu wewe mwanangu sana. Sasa natoka hapo mpaka asili ambapo tuongee nani tena kwenye mjiu. Wewe mwanangu sana. Unajua bwana unaweza nayo ukapata labda kijibebi huko kwa ile story za kupiga amna ukaanza kutilia mwanangu. Usisee usifanye hivyo mwanangu. Mimi nimekwambia mwanangu. Amna, mimi siwezi mwanangu. Mimi? Ah, kwa hakika mwanangu.
Da, basi mwanangu habari ndio hiyo mwanangu. Vipi na koko juu kwanza mwanangu? Koko juu tuingie mwanangu, sio unajua bwana. Hivyo muda wote mwanangu nitarudi huko. Maana ule mshangazi unaambia unataka kunipa msingi. Muda wote naenda kuchukua pamba mwanangu, naingia hapo. Tena sikuiza China, sasa hivi za Dubai. Jinsi zenyewe kabisa. Yaani nikiingia pale mwanangu watu wote, "Ha, Madiba, Madiba," naambia tulieni. Yeye simlikutaja janja. Muona mka kamchoka mekufilisika. Kashani ahidi msingi. Ah, bwana usisahau sasa zile nguo zangu nakwambia kipindi kile zile. Ah. Nakwambia niletee zile nguo. Ndio. Ah, hizo nitazifanyia kazi mwanangu. Nikiingia sasa hivi laundini nitarudi nazo zile. Basi limeisha mwanangu, twende tu mtaani. Au sio? Eh. Da, basi baridi mwanangu. Si unajua ngoja basi nisindike kwanza kwa mlango wako. Ndio. Da, simu hiyo naacha. Da, basi una shida ndugu yangu. Nani waleta? Mambo ya fedha kaka. Fedha hii. Pesa unayo kaka, kama una nabia nikupe. Ah, mizigo hiyo leo kanige 50,000. Chokea basi hata 20 kaka. Eh bwana eh. Nilijua ndio mwanangu kalama nenda mwana kusema. Ila usijali mwanangu. Kwa hiyo mwanangu usijali, mimi nitakula na wewe mwanangu bwana. Wewe baridi bwana. Toka mbali. Ambaye sisi kama napatikana. Yatapatikana maana yule nena mambo mengi. Hello baby. Poa, vipi? Ah, safi tu, sijui wewe. Nimekumisi mpenzi wangu. Unishindimie. Niambie mambo mengine. Achana naye yule mjinga tu, sijui uko wapi. Tuongea kwetu. Sasa mimi nilikuwa nahitaji tuonane pale tunapoonanaga kwenye ile jumba bovu lile. Tuonane. Na kuhusiana na ile pesa ile. Mimi nakuja nayo. Ah kweli. Oiwe. Hapo unaponikosha tu. Mahaba kama yote. Basi ndio hivyo mpenzi wangu. Usikose. I love you. Aya baby baadaye. Ah poa. Aya kwa hiyo. Baadaye. Haya. Karibu mjomba. Sasa shukrani mwanza na siku nyingi. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ndio. Mjomba, nimetoka huko na jambo langu bwana. Yaani inaniuma sana kwenye moyo wangu. Mjomba usiwaze. Hapo umefika kwa mjomba wako. Ndio. Kama una tatizo la pesa, si ndakupatia. Sahihi kabisa. Wewe ongea tu. Mimi nakusikiliza. Sawa bwana. Bwana, nina jambo kuhusu shangazi. Shangazi. Yaani shangazi yako huyu mke wangu mimi? Huyu mke wako wewe shangazi yangu. Ehe. Bwana, ile jambo gumu, lakini hebu kunielewa. Shangazi bwana, kuna siku kama mbili nyuma nilimkuta anatoka kwenye jumba bovu. Yale mazingira dogo alikuwa mazingira tata. Alikuwa na rafiki yangu mimi wawili. Yaani mke wangu mimi umemkuta anatoka na kijana na mwanaume kwenye jumba bovu. Tena mdogo umri wangu mimi ni rafiki yangu. Na licha ya hivyo siku tena za nyuma tena huyo rafiki yangu aliniambia kwamba bwana, sasa hivi nina mshangazi au na sugar mami ambaye anampa hela na muonga hela. Toka shangazi na muonga hela yeye. Hasa kwa uchunguzi wangu binafsi nimegundua kumbe ni yule ambaye ni mke wewe, shangazi yangu mimi ndo ambaye ndo nini yake. Mimi nilisikitika sana mpaka leo hii, yani nakosa nguvu ya kukaa na jambo kama hili kubwa. Sasa hili tusije baadaye tukaja baadaye
ikatokea mambo kidogo mambo mazito mengine, bwana nikwambie ufanye uchunguzi ili kama kwa jambo la kufanya hapo lifanyike mjomba. Kweli mimi binafsi yani inaniuma sana. Kwa maana shangazi yako ananisaliti. Eh, yani anakusaliti sana. Tena anavurelisha yule kijana mdogo sana. Nilipo kufanya utafiti hili swala. Mjomba, mimi nimekuelewa. Nashukuru kama umenielewa. Na nimekuelewa vizuri tu. Ndiyo. Ah. Haina shida hilo. Nitafanya uchunguzi. Alafu nitajua mimi nafanyaje. Haina shida mjomba. Mimi bwana wangu tu hilo basi. Nifanye uchunguzi kimya kimya. Usikurupuke mdogo mdogo. Ukigundua mimi binafsi nitajua. Na ikishajua haina shida. Tuweke sawa hili swala kwanza. Limekaa pabaya sana. Sawa mjomba. Nikuache bwana mjomba. Hana shida. Karibu. Haina shida bwana. Baadaye bwana. Ah, karibu sana. Ah, shukrani. Maana uliponipigia simu nimeshtuka. Unajua tuna hili nguo langu liko ndani huko. Eh, mimi naachoonana kesho. Maana na ule mzigo wako nitakuletea. Ninao. Usijali mpenzi wangu, mimi nakupenda. Naa. Yaani. Eh, kata simu. Eh. Habari yako? Salama. Kwema. Kwa majina naitwa Kipalala. Sio mwanangu, unaitwa nani? Mimi naitwa Madiba. Oh. Vizuri sana. Samani kwa hichi nitachokiongea. Nasikia za chini chini kwamba unatembea na mke wangu. Na istoshe yule mke wangu mimi namgaramia na mhudumia. Ina maana ujaona wanawake wote mpaka uje kutembea na mke wangu mimi? Unajua mzee, mimi nakuheshimu sana, tena nakuheshimu mno. Alafu usifanye vitu ambavyo vikaja kuvunja heshima yetu mimi na wewe. Kijana, mimi sikuvunjia heshima, bali unataka tu kuvunjia heshima. Kwa maana nimekuuliza kistaarabu tu ili nipate kujua. Lakini istoshi, kama unafanya hicho kitu, mimi ningekuomba tu uachane nacho. Sasa mzee, labda nikuulize swali. Hivi watu mkiwa mnazeeka akili huwa kidogo zinaruhusu, si ndio? Yaani watu mkisha kuwa mnafikia katika umri fulani kwenda kwenye uzee, akili nazo zote zinazeeka. Hivi unachokiongea kutoka katika kichwa chako? Huyo mtu ambaye ametoka huko, sio ametoka wapi, amekuja kukuletea wewe taarifa kwamba mimi natembea na mkeo, una uhakika gani? Kwanza mbona unanidhalilisha? Mbona unanivunjia heshima? Uwadhifa niliokuwa nao mimi, eh? Nikatembea na lile tipi nyama. Hivi mkeo? Mkeo yupi labda? Kwa yule? Sawa. Kama utembei naye, lakini tambua lisemwalo lipo. Nimemaliza. Kwenda bwana, mimi usinitishe bwana. Wewe vipi wewe babu? Elize zima rafiki yangu, mzee mwingine sio akili haina. Isha kwa so. Kajuaje huyu?
Tatizo naye mwanamke, mimi namwambia usilete mambo ya kitoto. Wewe ni mke wa mtu, ufanye mambo kisiri. Ila poa. Mimi nitajua nalimaliza vipi. Mimi si jeshi bwana. Mjumbe, nimekuita hapa angalau mimi nilipaswa ndo nikufuate wewe, lakini utanisamehe kwa hilo. Ni mjumbe, kuna kijana ananitatiza. Huyo kijana anatembea na mke wangu. Mke wako? Na kwa taarifa nilizozipata, huyo kijana ni wa mtaa wakati hapo. Nimeelezwa jina lake, anaitwa Madiba. Ni kijana fulani hivi, mrefu hivi, ana nywele nywele. Si unamtambua? Namfahamu huyo kijana. Ombi langu kwako, wewe kama serikali, wewe kama mjumbe, nataka umkanye, aachane na mke wangu. Unajua mimi mke wangu nampenda sana. Alafu istoshe, mke wangu mimi namgaramia, namhudumia. Iweje yeye haje kutembea na mke wangu? Nimekuletea kwako hii taarifa ili uifanyie kazi. So kama mimi nashindwa kumfanya chochote, mimi naweza. Lakini sitaki kufanya chochote isije ukaonekana nimechupa mipaka ya sheria. Na ndio maana nimekuletea wewe kama mjumbe, wewe kama serikali, ulifanyie kazi hili swala. Basi sawa, nimekuelewa mzee Kipalala. Nimekuelewa vizuri tu. Ndio. Mimi nitamfuata huyo kijana. Nitamwambia mzee Kipalala akakasirika kweli kweli kuhusu mkewe. Hili jambo sio la kitoto. Sio la kitoto kabisa. Yaani iwezekani? Kwa sababu yule ni mtoto mdogo cha kwanza. Ananizalilisha mimi. Basi sawa, hilo limeisha mzee Kipalala. Hilo jambo limefika mikononi mwangu. Nitashughulikia hilo swala. Lifanyie kazi. Lifanyie kazi. Kwa sababu nyinyi ni serikali. Basi mimi nashukuru. Kama utalifanyia kazi, basi mimi nashukuru sana. Basi sawa. Mimi naenda zangu. Sawa. Karibu. Haya, asante. Haya. Habari zako? Nzuri, kwema? Kwema, mzima. Mzima, sijui wewe. Nataka nikuagize. Kwa yule kijana anaitwa Madiba. Umwambie mjumbe anakuita nyumbani kwake. Sasa hivi ninavyoongea hapa. Basi sawa, nitaenda kumwambia. Sawa. Asante. Sasa habari yako? Salama, shwari. Shwari. Niambie. Kama kawa. Nimetumwa na mjumbe. Umeagizwa na mjumbe? Ndiyo. Umeagizwa nini? Sijajua. Mimi kaniambia tu kaniletie jirani yako pale. Sawa, wewe tangulia, na kama utapita pale kwake basi mwambie kwamba mimi nakuja, kuna kazi tunaimalizia huko ndani. Basi sawa, hilo sichelewe amesema. Hamna shida, wewe ukifika mwambie tu bwana anaanza anakuja, ila kuna kazi anaimalizia. Basi sawa, sichelewe. Sawa. Mjumbe ananiitia nini? Kweli mjumbe ananiita. Bila sawa, kuja nikakuitia.
asante sana. Nimeitikia wito wako mjumbe. Nimepata taarifa kwamba unaniita. Nimekuja kusikiliza. Ni kweli. Hapa nimeletewa ujumbe na mzee Kipalala kwamba we kijana unatembea na mkewe. Kaja kutoa tahadhari. Yaani bado nashindwa kukuelewa mjumbe. Utanielewa? Yaani Kipalala amekuletea ujumbe kwamba mimi natembea na mkewe. Yes, unatembea na mke wa Kipalala. Kaniletea hapa mashtaka. labda kwanza nicheke. Alafu mjumbe, labda nikuulize swali moja. Hivi unajua kazi yako wewe mpaka kukaa hapo kwenye nafasi ya ujumbe? Naijua, ndio maana nipo hadi leo hapa unavyoniona. Kama unajua kazi yako, mi nadhani hii unayoifanya sasa hivi sio kazi yako. Lengo la kwa wewe ni mjumbe, kazi yako ni kuleta maendeleo katika huu mtaa, lakini sio hayo unayoyafanya. Yaani wewe mjumbe leo hii unaniita mimi, naacha kazi zangu, nakuja hapa, unakuja kuniambia maswala mimi natembea na mke wa nani, sio natembea na mke wa nani. Haya, niambie, wewe ndo mshenga? Wewe ni kungwi? Wewe ni nani hasa? Mimi ni mjumbe. Na kama mjumbe niwasikilize wananchi wangu wote. Na Kipalala ni mmoja wapo wa wananchi wangu. Kaniletea mashtaka kwamba we kijana we unatembea na mkewe. Hebu subiri mjumbe, shi hapo hapo. Unaposema Kipalala amekuletea mashtaka, mjumbe, wewe huwezi kupokea mashtaka ya ndoa kwa sababu wewe sio uliofunganisha ndoa. Na wewe sio mshenga. Mtu aje hapa kuletea bwana mjumbe mimi nimeibiwa. Mjumbe mimi nimezulumiwa. Hayo ndo mashtaka ambayo yakuhusu kijiji. Mtu anakuja kwenye swala la mke. Wewe ni shehe ambao ulifungisha ile ndoa? Sikiliza mjumbe. Mimi hizo habari sizihitaji. Na hilo jambo kwamba mimi sihusiki nalo. Ila kama wewe unanitaka, niambie. Lakini sio tu ufikie hapo uanze kutangaza tangaza sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Mimi na maana kwanza unanishusha hadhi. Kwa mkewe gani ambaye Kipalala mimi nitoke hapa nikatembea na mkewe? Hivi mimi nikatembea kweli na mke wa wazee? Mzee kama yule mimi mkewe natembea naye vipi yule? Okay, sawa. Nitamfuata Kipalala nitamwambia kwamba huyo kijana huyo unomzungumzia kakataa. Sio baadaye tena tukaja tukalaumiana hapa, oh mjumbe sijui nini nini. Ah, mimi habari hizo sizitaki. Na hisi umenielewa kijana? Sikiliza mjumbe. Mimi hizo habari sijawahi kuzifanya. Sio nielewa? Sijawahi kuzifanya. Na alafu isitoshe kwanza unanivunjia heshima. Hii adhi niliyokuwa nayo sio adhi ya kutembea na lile bibi lile. Hivi kweli mimi nitembee na lile bibi? Eh? Huyo Kipalala kwa mkewe gani haswa mpaka mimi nitembee naye? Sikiliza mjumbe. Kama unanitaka nifungukie wewe, sema tu bwana mimi nakutaka. Lakini sio unakuja hapo unaniita, napoteza muda wangu, eti nakuja hapo unaniambia, "Oh, sio tembea na mkewe fulani." Hizo habari mimi sizihitaji. Kijana unanivunjia heshima. Nitakuvunjia heshima endapo ukinivunjia heshima. Nisi tumeelewana kijana. Chunga kauli zako unazoziongea. Mjumbe. Alafu jaribu kuangalia. Unapomuita mtu, ongea mambo ya busara. Alafu ongea na mambo yanayohusiana na cheo ulichokuwa nacho. Lakini mambo ambayo mengine achana nayo. Wewe sio shehe uliyofunganisha ile ndoa, wala sio kungwi wa yule mwanamke. Si unanielewa? Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, mimi naenda. Umenitia kwa habari hizo au kuna habari zingine labda kuhusu kijiji? Hamna, mimi ndo nilichokuitia ndo hiko, sina kingine. Wae. Karibu tena. Bwana Kipalala. Naam. Jambo lako nimelifanyia kazi. Hila nilichokutana nacho kwa yule kijana. Kanipa maneno machafu. Hakujali kama mimi ni serikali wala nini.
Mjume, nililijua. Yani hilo nilijua kabla. Kutokana mimi mwenyewe nilikutana na ule kijana. Nikamuonya, nikamkanya. Lakini kitu ambacho alichonijibu, yule kijana kanizalilisha. Tena sio kwa kunizalilisha kule, zaidi ya matusi. Eh? Sasa kama wewe ni serikali, ameshindwa kukuheshimu, ameshindwa kuheshimu serikali, kukuheshimu kama wewe mjumbe, mimi ni nani? Eh? Mimi ni nani? Bwana Kipalala, mimi ninachoona, bora ukae chini na mkeo umkanye. Manake huku tunapoenda, tunapotaka kwenda kufikia, ni mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. Mjumbe, yani hapo kidogo, kidogo. Kama nakuelewa, elewa hivi, lakini ila sawa. Wewe kama serikali umeshindwa, mimi sio kama nimeshindwa. Sawa? Hapana. Mimi naweza nikamfanyia kitu ambacho sema saki tu. Sawa? Mimi nakuomba Bwana Kipalala, usifikie huko unapotaka kufikia. Unapoenda huko, unalotaka kulifanya hilo jambo lako, kwamba hata kama sheria ilikuwa ya kwako, itakuja itakugeukia. Sawa, mimi mjumbe, kifupi nimekuelewa. Nimekuelewa tu vizuri tu. Kama nilivyokuambia, nitalifanyia kazi. Nitakaa chini na mke wangu, kama atanielewa sawa, kama hajanielewa tajua wanafanyaje. Basi yeah. Sawa mzee Kipalala, mimi nimekuelewa. Ila ninachokuomba, utachotaka kukifanya usikose kujulisha serikali. Sawa, sawa. Sawa, hamna shida. Basi sawa, mimi naenda. Haya, karibu. Haya, asante. Niambie mke wangu. Poa tu. Zamida. Namshukuru Mungu. Nilipumzika pumzika tu hapa kidogo. Ndio. Vipi wewe? Mi niko poa. Ndio. Mimi na shida. Shida yenyewe mume wangu, mi nilikuwa nahitaji msingi nipate kufanya biashara, nikachukua hata chupi za wakubwa niwe na kopesha kopesha. Siwezi kukaa hivi bila biashara. Sawa, asijali kuhusu hilo. Kwa ulikuwa unahitaji kama shilingi ngapi? Ilikuwa nataka kama 100,000 tu. Sawa, mi nitakupatia 150,000. We tashukuru. Kwa sababu sasa hivi vitu vimepanda sana bei, na mimi najua masuala ya biashara. Basi sawa, ila tena nilikuwa na kuambia kwamba mi baadaye natoka naelekea Vikoba, maana nikaangalia angalia utaratibu wa kule unaendaje. Sawa. Maanake hata mi baadaye nitatoka kidogo, taelekea kwenye kahawa. Unarudi sanga? Mbona unauliza hivi? Nakuuliza kwa sababu moja, huko nitaka kwenda kwenye Vikoba. Mama wanaongea hao, wataanza lelelele. Walikwenda kakarudi. Mshaka nitaza kuja kukupikia mume wangu, ndio maana nakuuliza unarudi sanga api? Usijali mke wangu. Baada ya swala magharibi nitarudi. Maanake nitapitia msikitini. Basi haina shida. Taonana hiyo baadaye. Ndio. Sijali. Chimami changu. Ukienda kunywa kahawa huko? Ushaanza. Leo nimechoka. Okay.
Unafurahi nini? Ah, hamna, unajua bwana baby, lazima nifurahi. Kwa sababu ni kitu ambacho sijakitegemea. Ndio. Umeona? Alafu pia kingine ni kushukuru, unajua umenisave sana. Jari. Ondoa shaka kwa hilo. Na lolote utakalolihitaji kutoka kwangu mimi, usisite kuniambia. Ah? Unajua mimi ndio ninakupendea. Yaani unafanya nisikuchoke. Yaani unafanya nisikuchoke. Yaani ile kusema sikuchoka hamna. Sasa mimi nilikuwa na wazo lakini baby. Mimi nilikuwa naona hii pesa ulionipatia. Unajua 100,000 ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niende nikatafute bila kupata kachumbu kwa kachochoroni tu nihamie ili ukija kule tunakula lavu ndani kuna mimi kusema sisi mama katoka, mama hajatoka. Hakuna. Au ulikuwa unasemaje hilo baby jamani? Eh? Nakwambia hivi mimi hela nakutafutia ya chumba. Hiyo wewe tumia nimekupa matumizi yako. Eh bwana. Wewe relax. Unasema kweli? Upo na mimi. Mimi ndo mama la mama. Ndio nakuona. Eh ndo mie. Basi sikiliza baby. Mimi nimekuelewa. Kwa nini unaniambia mara yake mimi? Wewe wajiachie mimi. Au sio? Eh. Basi sawa. Sasa mimi nimekuelewa baby. Na kama unavyojua saizi kama nilivyokuambia mama chelewe kurudi. Kwa hapa mimi nilichokuwa naona labda ndio hivyo tu. Uende ila nakushukuru tena nakushukuru sana then mama atakapokuwa ametoka siku nyingine nitakucheki au nitakucheki hata baadaye basi tukutane hata mahali pengine maana hapa mama anaweza kaudi muda si mrefu kwao akikukuta pia itakuwa jambo na mama anakufahamu sawa mimi ngoja ni mwai huyo kitaragosi wangu sijui huko anaporudi kwa atakuja kunipigia mikelele nakwambia hata sina hata hamu ya kwenda kwa nyumbani kwenye isha kuchoka natamani tunywe na wewe muda wote. Baby useme hivyo lakini usimite kikaragosi basi. Unajua bwana naye yule ni. Ah, achana naye yule bwana. Ni mume mwenzangu bwana yule. Wewe ni chumu mimi niondoke. Eh? Ah, asante sana. Basi sawa. Mimi nikwambia tu ndio hivyo. Haya poa. Haya bwana. Ah, mama na mama. Ndio mie tena. Mie tena ndalituliza. Wangu. Mbona unashangaa shangaa hapo unashangani? Ah, amna. Nilikuwa nimetulia hapa kuna vitu nilikuwa na angalia angalia kidogo habari kwenye simu. Niambie. Poa. Mimi nimekuja kukwambia mimi naelekea Vikoba mara moja. Ila sitochelewa kurudi. Sawa. Ila zingatia muda. Aya. Upo nyumbani? Sitotoka. Ah. Basi sawa, mimi ngoja niende ili niwahi kurudi. Sawa. Aya. Atakaye kuja kunitafuta mwambie nisubiri. Sawa mke wangu. Aya.
Karibu mke wangu. Asante za saizi. Salama kabisa. Vipi, mbona umesimama mlangoni? Ah, nimerudi hapa. Sijakuta mtu, istoshe mlango uko wazi. Kwa nimesimama tu hapa. Nilijua upo mbali na maeneo haya. Mimi nilikuwa Vikoba hapo. Kwa nimeelekea Vikoba hapo, tumechelewa hapo, tulikuwa tunaongea ongea hapo. Ndio narudi. Mke wangu. Vikoba hadi saizi. Unajua mambo ya wanawake na wewe, wanaongea hili basi mmecheka hili basi mpaka usiku unaingia. Lakini unachokisema una uhakika nacho? Eh, na uhakika nacho, kwa nini sio na uhakika nacho? Mimi nimetoka Vikoba. Sawa. Basi karibu ndani mke wangu. Ah, asante, twende wote ndani. Ah, sawa. Mjomba, cha kwanza mimi nishukuru Mungu niseme alhamdulillah. Ndio. Kwa sababu ulivyopata wito wangu ukaamua kufika. Ah, nimefika kidogo haraka haraka kwa sababu unajua mjomba ananiita. Lazima niji niheshimu uwepo wako bwana. Ni kweli mjomba. Eh. Ah. Sasa mjomba, nimekuita hapa. Kutokana na ile swala uliambia siku ile. Yale ya shangazi? Ya shangazi yako. Niambie. Mjomba. Ile swala unaloniambia. Nimelifanyia uchunguzi. Mara ya kwanza nilimkuta akiongea na simu. Mara ya pili nilimkuta pia akiongea na simu. Na mara ya tatu nimeshuhudia kwa macho yangu. Ah, ulifanyaje sasa mjomba? Mjomba. Kama uamuzi. Ningechukua siku ile nimemuona kwa macho yangu. Lakini nilifikisha taarifa kwa mjumbe. Nilimuelezea mjumbe kuhusu mke wangu anachonifanyia na huyo kijana. Lakini mjumbe alichoniambia, alichonielezea, nilishindwa kuamini. Kivipi tena? Alimuita yule kijana. Akamkanya. Akamwelekeza. Lakini yule alikata kata kata. Yule kijana kwamba hatembei na mke wangu, na isitoshe nimeamini yule kijana haogopi hata serikali. Kwa sababu kamtokana mjumbe. Kaitokana serikali, kwa sababu mimi nasema ile serikali kwa sababu mjumbe ni serikali moja wapo. Sahihi, ni serikali. Sawa kabisa, kwa sahihi mjomba. Kaitokana. Lakini hata mimi nilikutana na yule kijana. Nikamuonya kuhusu mke wangu. Lakini kilichotokea kwa mjumbe ndio kilichokuja kutokea kwangu. Naye pia amekutukana? Zaidi ya matusi. Ile kunidhalilisha na kunivua nguo. Manake anaonekana kijana anadharau sana. Najua yule mimi ni rafiki yangu, lakini sasa wewe ni mjomba wangu. Ndio. Sasa hapo fanya hapo kiji tekniki fulani. Unajua yule pale kwa sasa hivi wale hawako huru. Na pia wanataka pia wawe huru. Sasa mimi naona hapo tungetumia akili. Wewe ungeaga kama unasafiri unatoka kwenda sehemu kikazi ama kutembea. Baada ya hapo njoo hata kule kwangu. Unakata siku moja au siku mbili nafanya uchunguzi. Tukapona wale pale wakisha kuwa uhuru, sehemu yote tukapo wakuta kwenye tukio ambalo hili litakuwa zuri zaidi, sisi tuwe juu ya sheria. Mjomba. Wazungu wanasema good idea. Wazungu hao. Wazungu hao. Nafanyaje sasa? Wazo lako zuri sana. Mjomba. Mimi ni kuahidi tu. Nitalifanyia kazi. Nashukuru. Na nikiwa tayari. Nitakupa taarifa. Basi na shida basi kama vipi kama kuna maji dogo legeta maji dogo ninyi ndugu yangu. Maana ah mjomba. Yaani unajua shangazi yako? Uko ndani yenye hamna maji hata kidogo, ndo kaenda bombani kuchota. Kwa hiyo mjomba kama utamsubiria au utavumilia utaenda na kiu. Sawa? Basi siku nyingine sisi kama mdomo mrefu hapa mjomba.
Asawa mjomba. Aya, sida. Jomba. Hey. Sawa bwana. Aya bwana. Ole bwana. Ah. Mke wangu. Be. Nimekuita hapa. Hmm. Nataka nikwambie Mwenyezi Mungu kesho akipenda taelekea Zanzibar. Mme wangu. Mbona ghafla? Ah, ni majukumu ya kikazi. Jamani, ukiondoka mme wangu mimi nitakumisi. Sio wewe tu kunimisi mimi. Hata mimi pia nitakumisi wewe. Lakini haina jinsi. Jamani, basi ukienda huko unakokwenda usisahau kuniletea hata zawadi jamani. Vijola hivyo niletee huko. Eh? Zawadi. Usinisahau. Usijali kuhusu hilo. Ehe. Vipi kuhusu ile biashara yako? Inaendeleaje sasa hivi? Biashara? Kwa kweli niliogopa kukuambia. Biashara nilienda Kariakoo. Kwenda kununua mzigo. Ila kiufupi tu yani kwamba mimi sina msingi. Labda ungeniongeza 200,000 ningepata kuendeleza biashara yangu. Usijali. Ni moja ya changamoto za biashara. Lakini kuhusu hilo swala la pesa, ngoja nikienda Zanzibar, nikirudi tutaliongelea. Haya, ndo nitamisi tena kushikashika ndevu hizi nakwambia. Alafu wewe. Acha mambo yako. Haya bwana wewe. Uende salama, urudi salama. Mimi nakuombea dua tu. Inshallah. Kikubwa usisahau hizo zawadi. Ah, ukisahau unarudi huko huko. Sisahau. Basi kupokei. Wewe tena. Kupokei. Odi. Odi. Jomba. Jomba. Vipi jomba? Bali. Safi kabisa. Karibu ayo jomba. Ah, asante mjomba. Mbona begi? Ah, ili begi? Yale tulongea kipindi kile? Oh, yale safari? Vipi, mtaani hamna mtu yote amekuona? Maana kuna machokodo hapa. Hamna aloniona. Manake hata shangazi yako alinisindikiza tu kidogo tu. Huko nilipoendelea nimekuja mwenyewe. Basi njoo ingia ndani, watu sija kuona, unajua na dili kafeli. Ni kweli. Haina shida, ingia bwana. Ila mjomba anaingia na viatu. Ingia, haina shida, ingia. Ehe, baby. Mnambie kuna nini? Mbona wima wima kama hivi? Maana unajua ulivyoniambia leo, bwana fanya upesi, mimi nipo hapa njiani na kusubiri kwenye minazi mpaka nikawa na wasiwasi. Hivyo ninavyokuambia ndo kama unavyoniona, nimekuja hapa hata vifungo sijafunga nafungia njiani yani. Yaani ninakwambia ni leo mie nina furaha. Wacha we. Yaani leo nina raha. Yaani kwanza natamani nikunyanyue mzima ni fike tu nakutupa ndani na kwambia usipate shida ya kutembea. Hapa unavoniona nimetoka huko kumshindikiza mume wangu. Kaondoka Zanzibar. Anaenda kukaa wiki. Wiki mbili? Wiki mbili. Unasema kweli? Ndio. Mwendo wa bata. Ai, bata. Ai, bata. Mwele nakwambia wewe acha. Bwana. Eh bwana, sasa huu muda wa kula bata. Ndio. Sio kijibata? Yaani bata nikimaanisha lilokomaa lilonyenda. Huu ndo muda wake baby. Sasa wiki mbili unajua ni nyingi. Nyingi. Sio wiki za kuzifanyia mchezo. Ndio. Hizo ni za kuenjoy. Naenda kuchukua kigeto hapo kwa mwanangu madadi hapo. Hakuna nina maswala si mwangu hajatoka. Si mwangu kaenda chooni. Hakuna. Wewe nenda ukifunga pale asubuhi, kurudi pale saa moja kulala. Tunashinda kwenye kigeto huko. Na muda mwingine unalala kabisa huko huko. Mimi nampoza tu mizigo ya pesa ipo, mimi nayo. Nampoza hata shilingi 20,000. Tunahamia kabisa huko huko kwenye kigeto. Mbona? Na pale kama unavyojua pale, kigeto chake hakijapoa kile. Ndani fulu mdundo mule. Ngoma tu. Uwana ngo msinione korosi mimi na mewa mchanganyo. Jamani msinione kimya sionekani nalelewa kibenti. Ndio wewe unanilea. Sasa unilee kwenye raha kama mule bwana baby. Hapana. Hapana.
tuondoke kule kule nyumbani kwangu, tuondoke kule kule nyumbani kwangu. Hamna kwenda kuchukua geto wala nini, tuondoke kule kule geto mle mle nyumbani. Yule mwenye mchumba tu yule nimemshindikiza kule. Lakini baby, msubiri kwanza. Unajua pale nyumbani kwako, alafu isitoshe unaishi na mume, umeona? Kwa hiyo sio sehemu salama zaidi, sio, nielewa. Alafu safari siku zote nakwambia baby, safari sio kusema safari kwamba ni mtu kakawia. Safari inabadilika. Muda wote ukuta pengine labda kuna kitu kasahau, kuna taarifa inapigwa huko ya ndugu zake, anarudi ghafla, anakuja kunikuta mimi, unafikiri na kwa nani gani? Umeona? Lakini pale nikichukua kile kigeto pale baby, wewe mwenyewe unajua mazingira kile kigeto pale, nadhani unapita pita ule mtaa, mtaa anasumbua pale kule kule, anabonge la sabufa pale. Umeona? Kwa pale naweka zile ngoma zile, eh? Za bwana Madiba TZ zile ngoma zile. Jamani msinione kimya sionekani, nalelewa kibenti. Asa unasemaje mambo kama hayo? Wewe kaduka kae kule kwa mzee yule rafiki yangu baby bwana. Tuondoke kule kule. Tuondoke kule kule. Kwanza mimi kule kana chela za kutosha. Mimi nitakupa hela. Tuondoke kule kule. Kuna mizigo. Ndio, kaniachia hela za kutosha nakwambia. Hivi tuondoke sasa hivi nakwambia. Sawa, lakini sasa baby, hata kama kuna mizigo, unajua unalipa wakati mgumu sana, afu kile kingine mimi naishi na mama pale. Sidhani yani hata siele na mwaga vipi mama yani hapa. Wewe fanya tu juu chini bwana, uje bwana pale kwa bwana. Utakuja kumwaga baadaye. Tuondoke. Basi sawa, mimi nimekuelewa kipenzi chako. Tuondoke. Ah, ngoja basi niende hata sasa hivi basi nikamtaarifu kwa bwana mama mimi natoka hapa nimekuwa. Baadaye utakuja kumwaga. Wewe twende kwanza. Wewe utakuwa nikikuacha huku utakuwa auji. Tuondoke kwanza. Kwa maana yake anaona mimi kama nitakuwa siji. Umenimisi sana. Kumisi siku tatu zote. Kilali naambiwa. Wewe naye. Basi hamna shida hiyo. Hiyo hamna shida hiyo. Hiyo bwana, tuondoke. Tuondoke. Kweli. Ah, lakini tunatibiwa. Leo bwana mkango mnafunga macho kumatie bwana afya. Wacha wengi. Mjomba, mjomba, mjomba. Hivi mjomba, mbona hai hai? Bwana, ule mtego umetiki. Mtego? Hey, ule mtego umetiki, mtego wetu. Mtego, mtego upi mjomba? Ule mtego wa shangazi umetiki. Yule mtu, nimeona tayari, amenyanya ni kwako tayari. Aha? Hey, yani hapa nilipo, nimeacha kwako, wameingia mle ndani, twende. Hamna muda wa kupoteza. Twende. Twende tu mjomba. Ah, twende. Amna bwana ja kuoga haraka haraka. Unaoga nini haraka haraka na huko hapa tumo bafuni hapo? Sawa. Unajua sisi ndio tuko join. Ah, bwana wewe una haraka gani? Kama majirani hamna hapa. Relax tu. Huyo mwage mwenyewe. Ah, sisi mwage maji basi. Maji baridi. Ngoja na mwage mwenyewe. Kani kija simu wala rudi leo wala kesho nasikia. Sasa kama ndio hivyo kumbe. Mzee, naomba nisamee mzee wangu. Naomba nisamee mzee wangu. Naomba nisamee. Mchicho, asikimbie. Naomba nisamee mzee wangu. Wewe utulie. Mzee wangu naomba nisamee. Jamani aibu gani jamani? Oh jamani. Mbona mbona hapa? Naomba nisamee mzee wangu. Tulia kijana. Mara kwanza nikuone. Ila ukashindwa kunielewa. Sasa sikia. Mimi sina shida na wewe. Nivulie hiyo chupi yako ndani. Hapa mzee wangu. Mimi naomba nisamee tu mzee. Mimi nimeteleza tu. Umeteleza? Nimeteleza mzee wangu. Sasa nisikize kwa makini. Kwa hiyo unaniona mimi mpumbavu sana? Mimi mjinga sana? Hapana mzee wangu, hapana. Sasa sikia. Sina mambo mengi. Simama, univulie hiyo chupi yako, unipatie hapa. Tumpige kama vipi? Tumpige au tumpige kaleza wizi hapa? Hapana. Haina haja kufanya hicho kitu. Nataka nimuonyeshe kama mimi ni nani. Kwa sababu siku zote nasema asofunzwa na ulimwengu. Eh? Asofunzwa na mamae, afunzwa na ulimwengu. Nataka nimfundishe adabu. Hapana mzee wangu, mimi naomba nisamehe tu. Kweli nimekufanyia kosa. Tulia. Fanya nilichokwambia. Fanya nilo. Kalama, fanya haraka, muda unaenda. Kweli kalama unanifanyia hivi ndugu yangu? Mimi nikwambia. Mimi mjomba wangu. Nikwambia, haki za watu hawafai jao. Sawa, lakini
unaamua kunidhalilisha salama. Ni wewe mwenyewe. Fanya haraka. Umenisaliti kalamu. Ni mjomba wangu mimi huyo. Laka. Muda unaenda ujue. Sasa nisikilize kwa makini. Sina haja na wewe. Naomba nisamehe mzee wangu. Ile ni nguo yangu mzee wangu, najua kama ni nguo yako. Ila cha msingi wewe nenda. Nenda bosi, shangaa tena. Au itiwe kelele za mwizi. Hapana. Ah, ondoka. Potea. Potea wangu. Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe, niko chini ya miguu yako. Alinifuata mwenyewe. Alikufuata mwenyewe. Sawa. Wewe tutaenda kumalizana ndani. Inuka twende ndani. Kwa hiyo mjomba, boksa nini sasa hiyo tupu? Hii mjomba? Mjomba. Hii ina kazi nayo. Hivyo ndo ilivyokuwa. He? Hatari. Ana mjomba? Mjomba? Yaani umezingua kweli kweli? Yaani umezingua kweli kweli? Yaani mzee, tunashukuru sana umetumia hekima na busara. Lakini hata ningekuwa mimi, yaani mimi nizani kichwa ningekikata. Bwana Mkima, acha kupaniki. Yaani huyu mimi kichwa ningekukata kabisa. Yaani mshukuru mzee katumia busara kubwa. Tena yenye hekima juu. Mzee Kipalala, naomba unilie radhi sana. Naomba umsamehe mdogo wangu. Mimi sikuyajua haya. Ndio kwanza nakuja kuyasikia hapa. Naomba utusamehe. Na naomba umsamehe mdogo wangu. Nipo chini ya miguu yako mzee wangu. Mzee. Mimi naomba unisamehe. Pia naomba uisamehe na familia yangu. Nimekukosea sana mzee wangu. Vile vile kwako mjumbe. Naomba unisamehe. Ulinikili. Na ukanambia. Lakini nikakutolea gazba. Mjumbe, nikakutolea maneno ya ukali, maneno yasiyokuwa na busara. Nilikuona kama ni mjinga. Lakini leo naona umuhimu maneno yako. Naomba nisamehe. Pia naomba nisamehe dada. Kwa wakati mgumu uliopitia, kipindi ukinifikiria mdogo wako nawaza nini? Najua dada. Muda mwingine unashindwa kulala ukinifikiria mdogo wako. Na mjomba pia naomba nisamehe. Dada yangu pia hapo naomba nisamehe. Lakini kubwa mzee wangu, mimi nakuahidi, kwa hiki kilichotokea sitarudia tena kosa. Najua nimekosa. Naomba nisamehe sana. Usijali vijana, mi nishakusamehe. Mara ya kwanza nilikukanya bila kutaka kunielewa, nikakutumia na watu pia. Isitoshe, mpaka mjumbe nilikupa taarifa zake, lakini alishindwa kukuelewa pia. Na siku zote wanasema kinywa cha mtu mzima hutoa maneno yenye hekima. Kijana,
Boksa yako niko nayo. Na nilichukua sio kwa ajili ya kuifanyia mabaya kama wengine wanavyozana. Na baada ya kikao hichi naomba ufike nyumbani uje kuchukua boksa yako. Au la nitaileta kwa mjumbe, nitamkabidhi, utakuja kuichukua kwake. Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru kwa kunisamehe mimi na kuisamehe familia yangu. Asante sana mzee Kipalala kwa kumsamehe mdogo wangu. Ni wazee wachache sana wenye roho kama ya kwako. Angekuwa mtu mwingine angemfanya vibaya kabisa mdogo wangu na kumpotezea kabisa malengo yake. Ila wewe umeonesha moyo na roho ya tofauti. Asante sana mzee wangu. Nashukuru sana kwa hilo. Ndugu zangu, mmemsikia bwana Kipalala ameshamsamehe huyu kijana. Na hata hivyo hiyo nguo yake akafuate kwa bwana Kipalala au atakuja kuchukua kwangu. Hapa kikao kimeisha. Kila mtu akafanye majukumu yake. Sawa jamani, tunashukuru. Na mama nikupe hai. Mama shikamo. Baba shikamo. Ana shekhe. Tashukuru bwana shekhe. Baba shikamo. Amani itawale bwana Kipalala.